Makiaria hede ya igogona rea kwa murana kurathi mahujia kanitha wa AIC kanitha ina wa Cheptebo mwena wa Iten kaunti ni Elgeyo Marakwet. Atogori ya dhure kaunti ineyo hamwe na minister wa farafara na ukui Kipchumba Murkomen. Maugeta miario gatagati kabuge na mungedhaniro ya agereirua kwekithirio nyoba ine ya ishiriro ikiromerira medhigi ya wadho. Nini sasa wabunge pambaneni huko bunge na mawazo. This is not the first time tumepeleka mjadala bunge. 2016, mimi nilikuwa kwa ile kamati ya bipartisan yenye tuliweka sheria ya IBC. Wengine walifikiria tukifanya hivyo watashinda 2017. Tulifanya hivyo na bado hawakushinda. Abunge ya kaunti ya Elgeyo Marakwet maugeta miario ya mungethaniro na thirikari ikugia na maciaro. Wone yatabanĩrio bunge kũrĩa kũrĩ na waragania na kĩhoto kũrũmĩrĩrwo. Sisi mambo ya handshake atutaki. Let it be done kuja bunge tuipate kitu naitwa legislative intervention. So that tuweza kutengeneza sheria kuweza kuaccommodate some of the issues ambazo tutakubaliana kama wabunge. Wasiongelee boardrooms ama wasiongelee mahali fiche. Ikuja bunge, sisi wote pia tu contribute kwa sababu Kenya ni yetu wote. Magumbeja ngalita kingo la wale sango li, iyo maneno iletwe katika bunge, sisi tukandagane katika bunge, ni nyumba ya wazi na iletwe sheria. Atutaki vitu yenye inaongelewa, siku mbili tena watu wanarudi barabara, wanasema tulirukwa. Wacha ifanywe peupe. Atogoria ya moriti ya aruna wa mungethaniro kwaga kwehura githuri, kana kurehe iremithia iria igiharagani ya mĩario yo magĩũka methaine ya mĩario. Let us not erect unnecessary obstacles. We don't want a scenario where when we reach parliament, you start giving conditions and conditions that can prevail. Our country not going forward because we want a voice of reason to prevail. Abunge aya maugite gwatanĩro yao ya Kenya kwanza nĩ ĩkũrekereria marĩtwa ma abunge arĩa mekũmĩrũgamĩrĩra mĩario-inĩ nĩguo yambĩkwo o rĩo. Andũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mungu anataka nifanye kazi ya